Take one and action. Baada ya kutoa maamuzi magumu kama hayo ya kuendelea na shughuli kwa maana ya ile harusi, wakati akiwa ameshajua kabisa kwamba mwanamke ambaye anaenda kumooa amelala na mdogo wake usiku huo wa kuamkia siku ya harusi, bado akaendelea kutoka nje na akawaambia hadi marafiki wake kwamba jamani, endeleeni, shughuli inaendelea kama kawaida, naenda kuoa. Kila mtu akawa yuko surprise, like, huyu mtu vipi hivi, are you serious? Unaweza kufanya kitu kama hicho? Na umeona kabisa huyu mtu amefanya hili tendo ndani ya nyumba ambayo wewe mwenyewe umo, kwa maana ya umo kwenu, na unaweza ukaendelea kweli na harusi. Lakini kabla ya hapo, bibi harusi alikuwa anaonekana ni mtu fulani ambaye ana attitude, ni mtu ambaye anaweza akapita sisalimie watu, hata mkwe anaweza tu akampita. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo aliweza kuvidevelop tangu mwanzo kuonyesha tabia halisi ya huyu bibi harusi, ingawa mwisho sasa ndio ikaonekana kwamba yuko hivyo, lakini bwana harusi akaona harusi iendelee. Kumbe kuna kitu chake ambacho alikuwa anataka kukifanya. Hiyo sitaki kumalizia uhondo, utapata mwisho kabisa kwenye filamu ambayo inafahamika kwa jina la Wake Up. Lakini katika vipande vingine ambao viko kwenye hii filamu, nimeona uchezaji wa watu wengi sana. Kiukweli watu wengi, kila mtu ameweza kucheza vile ambavyo yeye anaweza, kwa maana Irene Woya, Jackie Wolper, Kajala, kuna Quick Raka kwenye hii filamu, kuna Hemed Sleiman, Yusuf Mlela na wengine wote ambao nimeweza kukwambia. Lakini kuna mtu anaitwa Tausi. Tausi ni mtu ambaye huaga anatumika sana kwenye filamu nyingi, na humu ndani amepewa sehemu kubwa sana kucheza, na amecheza kama shangazi wa bwana harusi. Ukiangalia uchezaji wake, mara nyingi Tausi nimemzoea kumuona kwenye filamu nyingi sana, na ameweza kufanya vizuri, labda ni kwa sababu ni filamu ambazo zinaonyesha action zaidi kuliko maongezi. Ninaposema action zaidi kuliko maongezi, ni kwamba pale labda ataparamia ukuta, ataparamia duka, atamdandia mtu, atafanya nini. Na ukiangalia zinakuwa zinaonyesha zaidi uwezo, kwa sababu anaonyesha action, na labda advantage ni kwa muonekano wake, anakuwa anapendezea na anafanya vizuri na kila mtu anakuwa anampenda, kwa sababu kunakuwa kama kuna some sort of comedy and all that. Lakini I am sorry to say, anavopewa scene ndefu ya kuonyesha uwezo, kwa sababu pale it's all about dialogue na kuweza kuongea na kuexpress, kidogo anakuwa anapwaya, kwa sababu pale sio swala tena la action, ila ni swala la dialogue. Na ukimwangalia mfano mtu kama Gabo, unapompa dialogue unaona kabisa anaenda kuitendea haki, kutokana na facial expression, jinsi tu muonekano mzima unapata kile kitu ambacho maybe unatakiwa kukipata. Lakini kwa Tausi kidogo kama anapwaya, yani fine, labda lengo ni kumtoa watu wamtambue na nini, lakini kwenye dialogue ndefu kama hii unaona kabisa kama imempwaya, kwa maana ya kwamba anakuwa haivai vile ambavyo inakuwa inatakiwa. Nataka tu nikuonyeshe baadhi ya kipande. Kuna sehemu ambayo anaingia ndani ya hiyo nyumba, kuna sehemu ambayo anamfuata bibi harusi chumbani, bibi harusi anakuwa kama anamnyali, kwa maana ya kwamba anamuonyesha like, what are you doing here, you know, na haongei chochote. Kwa hiyo yeye sana kuwa anajimaliza ile. Kwa hiyo katika kuongea pale unaona kabisa kama kuna kitu kimepwaya, something is missing and you don't know what is missing, lakini unaona tu kuna kitu kimekosekana ambacho unakitafuta hukioni. So kwa ushauri tu, nafikiri scene ziwe fine ni nini, lakini zisiwe ndefu sana kwa mtu kama Tausi ambaye nguvu yake kubwa ipo kwenye action zaidi kuliko kuongea. Inakuwa hupati kile ambacho unatakiwa kupata, kwa hiyo scene inakuwa kama inapwaya fulani hivi. Wake up. Take one and action. Ingia. Mbwaiti mami. Sasa hizi shangazi? Nzuri. Mimi nimekuja toka jana, sija kuona. Kumbe ulikuwa ndani. Nzuri. Umependeza. Tobia ndio kuchagua jamani. Mimi naitwa Debora, shangazi yake mumeo anayekuoa kesho. Tobi. Mimi natokea huko Kilombero. Alikwambia gana lima mpunga eh? Mimi ndo nasimamia. Shangazi bwana, mimi niko nje. Shangazi.
kazi. Unajua hivi inabidi uleke pale, ulipotengenezea pale. Yeah. Baadaye pa kutakuwa na movement ya wageni wengi wanaingia na kutoka, wanaweza kujaribu. Ah, haina shida. Haina shida kabisa. Lakini umejitahidi mambo nzuri. Kazi professional zetu. Kazi professional zetu mama hizi. Haina shaka basi. Hai, basi baadaye usisahau kuitoa. Haina shida. Basi mwanu niendelee na maandalizi mengine. Hai, hai. Zuri. Umeliona eh? Zuri. Mwenzangu. Mko wako ndivyo alivyo. Amefanyaje? Nimetoka hapa nile kumsalimie kule juu. Alivoninyali, nimekoma. Kwani ukumzaba vibao? Ungemzaba vibao jue wewe ni nani hapa ndani. Hakujui yule wewe. Hivi ndo tabia yake au? Mimi nazo najua mashangu unavyoishi. Mimi ukinitoa kumbao na kuzaba vibao. Sasa nakushangaa wewe kwa nini ulimwacha? Sasa na wewe shoga yangu. Kwacha kushushua kama sio mbea kitu gani? Kutoa hivi mguu wako mguu mosi mguu pili nyapo nyapo kwenda kule ni kitu gani kilichokupeleka kama sio mbea? Umdani bwana, ah, kidogo tu kunishushua huku na shushulia huku na shushulia ndo nishaamua. Mimi nimeenda niende kumsaminishe kama anafaa kuolewa au hafai. Sasa hicho wewe ndio kilichokupunza. Wewe ndio kumsaminishe, wewe ndio unayemuoa. Anayemuoa ameshamkubali ndio atakuwa mke wake. Wewe kinakusuku kitu gani? Na wewe saingine yakukuta wewe. Yaani huyu huyu ndenja huyu kazibi. Yaani kaka umbe. Mtoto wa kike. Mengine uachiage. Hii nyumba bwana hii. Ah mimi ndo nishaamua mimi nafanya yangu mtajua wenyewe bwana. Take 1 and action. Nafikiri umeweza kuona nilichokimaanisha. Kwenye hiko kipande ambacho kimetoka ambapo umeweza kumuona Tausi akiigiza chumbani kwa huyo msichana na kama anajimaliza maneno alafu msichana anamwangalia japo si ndio inataka hivyo, lakini kuna kama kutokuwa real flani, yani kuna kama uhalisia flani unakuwa haupo, lakini mwisho wa siku ni filamu ambayo imehusisha watu wengi sana. Sasa hivi since haijatoka sitaki kuongea sana, nataka inapotoka tu uitafute. Alafu wewe ambaye ni mpenzi wa filamu zetu za hapa nchini kwetu Tanzania uweze kunipa maoni yako, umeona nini kupitia hiyo filamu inaitwa Wake Up. Ina waigizaji wote ambao nina uhakika katika hao hawakosi hata wawili watatu ambao wewe unawapenda, kama nilivyokuambia mwanzo, Hemed Suleiman, Yusuf Mlela, King Majuto, Farida Sabu, Irene Woya, Jacqueline Wolper, Kajala Masanja, Quick Raka, Tausi Mdegela, Taia Odero, Gabo Zigamba na wengi sana, zaidi hata ya 20 naweza nikasema, na mkusanyiko fulani wa hapo ndani na nini. Ila mwisho kuna tukio ambalo Gabo alilifanya kwa sababu kila mtu alikuwa anamuona mpuuzi, like vipi, kwa nini mwanamke amefanya kitu kikubwa kama iko ndani ya nyumba yenu and still unaendelea na michakato ya harusi kwa siku tu ya pili yake, una moyo wa aina gani? Lakini mwisho siku ukitaka kujua hiko ambacho alikifanya, nataka uitafute hii filamu ambayo inafahamika kwa jina la Wake Up. Alafu uiangalie wewe, unipe maoni yako kupitia 0787878739, lakini zamaradi.take1@gmail.com email address yetu. Take 1 and action. Kwa siku hii ya leo ni hayo ambayo nimekuandalia, lakini kama wewe ni mwandishi mzuri wa story kama ambavyo nilikwambia mwanzo, fursa ni yako, unaweza kuleta story yako, story sio script, pale clouds na ukaniulizia Zamaradi, ukai address take 1 Zamaradi na itaweza kufika na itaingia kwenye shindano ambapo zitatafutwa 4 ili iweze kupatikana moja ambayo itakuwa inashinda milioni 1 kila mwezi, lakini hizo 4 zitapata nafasi kwenye gazeti la Wembe ambapo zitakuwa zinasomwa na wasomaji, na baada ya hapo zitakibiwa kura kuweza kuipata hiyo moja ambayo ni bora. Shukrani sana kwako kwa kuwa na mimi kwa muda wote, bila kumsahau Raymond Charles, Junior Sayar na wote ambao wameweza kufanikisha Take 1 kwa siku hii ya leo. Lakini vile vile ningependa tu kutoa pole kwa familia ya Kiganga siku hii ya leo. Rafiki yangu ambaye tuliweza kusoma wote chuo anafahamika kwa jina la Salome Kiganga amefariki dunia siku ya jana, na kiukweli kabisa ni kitu ambacho
kimenigusa kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa ni karibu yangu sana. Hivyo ningeweza kupenda kutoa pole kwa familia ya Kiganga na wote ambao wameweza kuguswa na msiba huo. Ni msichana mdogo ambaye hata 30 alikuwa bado hajafikisha age yetu sisi. Lakini mwisho wa siku Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Ah, tukutane tena Jumanne ijayo kupitia Take One ya Clouds TV. Take One and action.